Sasa vipi utashinda kuwatching game kila siku? Hapana, please. Ni finals. Walai mimi ndio kama na hiyo story. Acha. Please acha kwa mwisho basi. Ni finals. Umesikia mata amepiga simu tu sasa hivi. Lakini sipendi mbona kila siku. Acha tu niendelee mwisho kabisa. Sawa. Sasa utaletea nini ukienda? Nitakuletea chocolate. Unapenda chocolate? Sana. Sawa basi. Haya, bye. I miss you too, baby. Okay. Fanyaje? Leta ile bag yangu. Okay. Sawa. Here you go. Say bye bye. Bye. Say bye. Bye. Shaitangaza nina nareka mnashada tutaiwasha na pale zabe macho zangu zimenyana na iko ready imisteady nani Kuna mtu alikuwa kwa nyumba. Cheki kuna kwa mama. Alikuwa na motionless sio atio mimi sipaki chama sio nini. Mimi nataka kuonyesha wasana. Kusi waweza chapa mtu. Unaona kwa fine mitizi? Eh, nilikuwa fulani. Besa hii ni mkuu sawa. Hebu fanya, hebu fanya. Ndio hizo masauti. Hapo nyuma nasibika mnafanana maana kila day bana unaitangaza katangaze basi baby si upandana panda si upandana katangaze basi baby si upandana panda si upandana madibala na zinyama nikani.